Sinaona ulivyozungumza nilisita kwanza. Nikajua kwamba ya pili itakugonga sasa. Unakumbuka nilisita kwanza? Kuona kwamba hii madam imekuja hivi na maana ya pili itamgonga. Ehe, ya pili? Ya pili kwa maana na huyo mwanadamu sasa yeye bwana endeleza kile ambacho kilichotoka kutoka hapo. Hapana, hapo sio makusudi. Mada mwisho. Ya pili hii ni kwamba hicho kilicholetwa na nani? Na Allah. Ndio cha ubinadamu hasa. Sio yeye ndo ataendeleza ma. Ni cha ubinadamu. Kwa nini unafikiria kwa nini tukasema ni cha ubinadamu? Sababu ni Mungu yeye anatuomba kwamba anajua vipi tuende kumwoa. Yeye pia anatufaa. Tumeelewana? Ni kumvunja moyo yule mwenye kuja na propaganda. Nda wote wajifunika hivi, halafu naenda hospitali. Tumeelewana? Wanakuvua nguo zote. Tumeelewana jamani? Yaani unamvunja moyo akisikia unazungumza kwamba huu ndio ubinadamu hasa, naona da. Mtihani. Hapa sio pa kuingia. Kumbe kavaa hivi amekinai mwenyewe. Kwamba huu ndio ubinadamu. Na kweli ati si ndio asili ya ubinadamu? Kutoka kwenye hali ya unyama waliokuwa nayo wale waliotutangulia, na kwa bahati mbaya hata karni yetu hii wapo ambao bado wana hali hiyo. Watu nyoro umesema jamani, Kalahari desert, kuanzia Angola kuteremka, na sio huko mpaka kwa wazungu Marekani, Amazon. Amazon forest, tumeelewana? Wapo kabisa ngozi kabisa mzungu. Nywele za singa, hajavaa nguo kabisa. Sio swala kwamba lipo kwa Afrika tu. Tumeelewana jamani? Hajavaa nguo kabisa, nywele za singa. Haitoshi, na kwa Wahindi kwenyewe. Na kwa Wahindi kwenye wapi? Indonesia wapo watu hawavai nguo. Filipini wapo watu hawavai nguo. Havai nguo kabisa kama hapa. Kama unavyokiacha kijanja cha mkono. Tumepaelewa hiyo pointi ya pili, kwamba ndio ubinadamu wenyewe hasa, sababu wanakuwa wanatia doa au si ubinadamu tena. Tunaelewana jamani? Wakati wanakuja na propaganda. Haya, pointi ya tatu tumesema nini? Daivuma, nani ataisherehesha? Kwa vile tumeona kwamba hapa nikiwa nikiletea ama nikiwa binadamu, basi kwa hiyo kidumu. Tunaelewana jamani? Kumbe tufanye nini? Tudumishe. Madam sisi ni waelewa na ni wanadamu. Mwenye akili ya unyama ndio atafanya nini? Ataachana na mambo yaliyotoka kwa nani? Kwa Muktasaba. Nani ataisherehesha? Naenda huko mwisho huko. Ya mwisho. Muktasaba nani ataisherehesha? Kwa kila kitu kinachoendelea ima kwa mimi mwenyewe au kwa jamii. Umesemaje mama? Atachuma. Nani atatusaidia? Jamii na leo na nini? Naona hata kuandika unakuwa nyuma. Leo umetizama sana upande wa pili na kagwani. Kuna nini? Na hata yale matumbo yake. Hapana, umemfuata mama. Mwingine. Hii muktasaba
ni pale tunaenda kumlingania mtu si Muislamu, si Muislamu. Haya ni mambo yanakuja tu kwa nini? Kwa mumara, mumara sana. Umeelewana jamani? Sakafa ya Kiislamu ni muktasaba. Hata kama hukuzaliwa kwenye Uislamu, ukitaka utapenda. Utaiweza. Sababu gani? Ni muktasaba. Na wengi ni wachache waliozaliwa ndani ya nini? Ya Uislamu. Kini wengi wamesilimu. Na baada ya kusilimu wakafanyia kazi waka. Yaani muktasaba ni jambo lolote ambalo unaendea mbio na ukaliwe. Ukafanya? Ukaliweza. Ndio muktasaba. Unaelewana? Yaani umefanya juhudi na ukalifikia. Lakini kabla ya juhudi ulikuwa hujafanya. Kunalo. Tupo pamoja. Wadhifia. Wadhifa maana gani? Kazi. Tunafanya kazi kwa kutarajia nini? Malipo, faida. Ndio hiyo. Tunatumia sakafa ya Kiislamu kama kazi. Mlipaji nani? Mshahara huko. Usione hivyo. Afanaje alimujirimini? Au ni afanaje alimusilimini kana mujirimini? Malakum kaifa tahkumun. Tumeelewana jamani? Sakafa Islamia katika wadhaifu zake nini, katika khasaisi zake nini? Ni wadhifia. Tunatarajia ma iko kwa nani? Kwa Allah. Tupo huku, tumeletwa duniani kibaruani. Au vipi jamani? Si tupo huku tumeletwa duniani tuje tufanye amali. Tarakumi ya tafauria. Tarakum, limbikizo. Tarakum, manake nini? Limbikizo. Tarakum, manake limbikizo. Limbikizo nini ni kwa libya nini? Kukushana kitu. Kukushana kitu kwa kingi. Tumeelewana? Sijui ukifanya hivi kuna hasara fulani. Tumeelewana? Ukifanya hivi wewe unaenda kufanya moja kwa moja. Tumeelewana jamani? Ukifanya hivi kuna wema, ukienda kuzuru ndani wagonjwa . Tumeelewana jamani? Tatawuria, tatawur, maendeleo. Hapa inatuendeleza kiimani. Utamshangaa mtu alikuwa hata kujistiri hajistiri. Baada ya muda kavaa nini? Kavaa stara. Baada ya muda hataki darasa lifanye nini? Limpite. Unaona? Tafauru. Tumeelewana jamani? Anaendelea kiimani. Maadiya maanawiya. Maadiya maana gani? Na? Vipi? Leo Alhamisi ni? Au Shaabani? Maadiya ni jambo lolote ambalo waweza ukaliona hivi. Au ukalibu? Ukaligusa. Waweza usilione ukaligusa au ukalihisi. Upepo hatuone au sio? Lakini tunauhisi. Kitu chochote ambacho tunatumia moja ya hawasil al-khamsa. Tuwa pamoja. Ndio kinaitwa nini? Maadiya. Maanawia ni jambo lolote ambalo hatulioni. Mfano akili. Tukichana kichwa cha mtu tutaiona akili. Hatuioni akili. Kwa hiyo akili ni nini? Ni jambo maanawi, hikma. Hikma ni nini? Ni jambo maanawi. Nani aliwahi kuiona hikma? Ina ukubwa gani? Ina rangi gani?
Kwa hiyo hapa tunavyosema kwamba thakafa tu islamia ni maadiya, maanawiya, ni kivipi? Tunafanya jamu baina aruhania na maadiyati. Mfano, yasalunaka anir ruh. Tuelewana? Si katika thakafa yetu kwamba kuna roho, kwamba kuna nafsi, au sio? Lakini hivi vitu nani kaviona, vina rangi gani? Sio pamoja jamani. Kwa hiyo katika thakafa yetu tunaamini katika ghaibiyat. Maana huyu ndio inaokusudiwa. Iman bil ghaibiyat. Tusivyoviona. Maadia na tunaviamini tulivyoviona. Tusivyoviona nini? Azabu al-qabr, au sio? Na nini umesema mama? Tumeelewa na jamani? Na tunavyoviamini nini? Kitabu hiki hapa kimeteremshwa kwa nani? Kwa rasul. Tunavyoviamini vinavyoonekana nini? Mbingu na ardhi zimeumbwa na nani? Sasa hapo ni kama tunaweza kufundia maanawi. Ndio hapo tunaweza kufundia maanawi. Allah. Katika ghaibiyat. Sina maanawi. Ndiyo hiyo maanawi. Lakini tuifanye ndani ya ghaibiyat. Ni katika maanawi. Kwa nini tuifanye ndani ya ghaibiyat? Sababu kiamani Allah tutamuona hivi. Tuo pamoja. Kuna hajizi baina yetu na Allah sasa hivi kumuona, lakini kiamani hivi hivi tutamuona. Ama hikma. Hikma itaendelea kubaki nini? Maanawia. Kuna vitu ambavyo ni ghaibiyat vinaingia kwenye maanawia na nini, na madia. Tumesema madia ni jambo lolote ambalo utatumia nini, khawasil alhamsa. Allah si tutamuona kwa kutumia macho? Macho, tumeelewana? Macho ni katika khawasil alhamsa. Andika sasa al-alaka baina thakafa wa tarbiya. Thakafa wa tarbia. Andika thakafa na tarbia vina uhusiano wa jirani, wala haviachani. Hakuna yeyote, vina uhusiano wa jirani wala haviachani. Hakuna yeyote atayefanya juhudi za malezi bila kutumia nini? Bila kutumia sakafu. Na hakuna yeyote atayefanya juhudi za nini? Za sakafa bila kutumia nini? Malezi. Si daimuma? Si tunajenga sakafa? Au vipi? Kwa tunawalea watu kwamba hii lazima idumu. Jili anjili, au vipi? Tunaijenga, tunawarithisha wanetu. Hatuwezi tukawarithisha ila kwa kutumia elimu, malezi, tarbia. Na hakuna thakafa. Kwanza kabla ya hapo umeandika. Hakuna yeyote atayefanya juhudi za malezi bila kutumia thakafa. Na hakuna yeyote atayefanya juhudi za thakafa bila kutumia malezi. Tupo pamoja ma usulie. Nani fakihi? Eh.
mwisho mahali gani? Abia chani ya ni? Weka kichoro cha mwanzo. Sakafa inategemea malezi, yani inategemea tarbia. Maana malezi ndio nguzo yake ya kipekee ya sakafa kuendelea kudumu. Ili utamaduni udumu, ni mpaka tufanye tuwalee wanetu katika tamaduni au vipi? Vinginevyo sasa kufa. Au vipi fakir? Na? Tumesema sakafa inategemea nini? Malezi. Sababu ndio nguzo yake kuu, malezi ndio nguzo yake kuu ili sakafa iendelee kuwa. Kama hatukuwalea wanetu kwa kuzingatia nini? Tamaduni zetu. Tumeelewana? Tamaduni zetu zitafanya. Zinapotea. Kichoro cha pili. Sakafa inaenea. Sakafa, yani tamaduni zaenezwa au kuhamishwa kupitia malezi. Kichoro cha pili. Kichoro cha ngapi? Cha tatu. Kichoro cha tatu. Ufahamu ulio sahihi wa sakafa unatupelekea tupange mkakati ulio sahihi wa malezi. Ufahamu ulio sahihi wa sakafa unatupelekea tufanye mkakati ulio sahihi wa nini? Wa malezi. Kivipi? Nani anatueleza? Kwa mfano. Tumeelewana jamani? Huo mkarara wetu wa juzi tulioona juzi, tumeelewana? Wanafahamu yao nyingine kumhusu mwanamke. Tupo pamoja? Wanafahamu yao nyingine kumhusu nani mwanamke. Tizama majuzi, Bisulia alisema mwanamke hapewi majukumu makubwa makubwa makubwa. Tupo pamoja Bisulia? Si ulisema hivyo au nimekuzulia? Hiyo ndio sakafa ya Bisulia.